Sitaki kwa hiyo nyumba sana. And ita ikiwezekana enda mtoe sana. Kwani amefanya nini? Hujasikia lugha anaongea? Mtu anaongea lugha ya kwao. Nimesikia kitu moja. Ati kama mtu anaweza tuua hata. Wewe hata chakula amepika usikule. Umesikia Kenya amesema? Kwani nimesikia kitu moja. Umesikia usi mbaya. Hawa kuna kitu nataka kufanyia. Tunaenda kumfukuza saa hii. Mimi ndio nimesema. Na tujamlipa. Unamlipa anaenda? Kwani ni kitu ngumu? Si niko na pesa saa hii. Sawa. Hebu wewe twende kumfukuza saa hii. Twende.